Nanti jangan ajak kamu aja. Sini. Watoto wasio na makazi maalum wanaombaomba na kugandaranga mitaani limekuwa ni tatizo sugu. Hata hivyo, ufumbuzi wa tatizo hilo kwa nchi za Afrika bado haujapatikana. Watoto wengi wananung'unika kwenye miji mikubwa kama utitiri, wakiombaomba barabarani. Asilimia kubwa ya watoto hao wasio na makazi maalum husababishwa na matatizo mengi ya kifamilia ambayo hupelekea watoto hao kukimbia majumbani mwao kutokana na ugumu wa maisha, lakini pia migogoro mingi ya mahusiano na wanandoa hupelekea wanawake wengi kutoa mimba na kutupa watoto wao. Tambua, hakuna mwanamke anayependa kutoa mimba wala kutupa mtoto. Sauti hiyo uisikiayo ni ya mtoto mchanga aliyetupwa ndani ya boksi pembezoni mwa dampo, huku mbwa wakiwa wamelizunguka boksi hilo na kulivutavuta. Na mtoto huyo ndiyo mimi James Yusta ninayewahadithia hadithi hii, na ndipo alipotokea Sister Yusta na walinzi wawili walinisaidia kuokoa maisha yangu. Kisha Sister Yusta alifuata taratibu zote na kupewa kibali cha kunilea mpaka wazazi wangu watakapopatikana. Kwa kipindi chote, Sister Yusta alikuwa akifanya kazi kama mtawa, lakini pia alikuwa akifanya kazi kama daktari bingwa. Katika kipindi chote cha maisha yangu, mimi sikuweza kutambua kwamba Sister Yusta si mama yangu mzazi, kwa kuwa alinipenda sana na kunipa malezi bora, na hata alipokuja kuniambia kwamba yeye si mama yangu mzazi, nilihuzunika sana, lakini bado tuliishi maisha yetu ya furaha na amani. Nilianzishwa shule ya msingi, lakini kwa bahati mbaya Sister Yusta aliaga dunia kwa ajali mbaya ya gari, na huo ndio ukawa mwanzo wa maisha yangu kwa magumu na kunipelekea kutekwa kwa ajili ya kutolewa kafara. Lakini kwa miujiza ya Mungu mimi niliponyeka katika kikombe hicho na kurudi kuwa mtoto wa mtaani, na hiki ni miongoni mwa kisa katika maisha yangu kilichonitokea. Kwa haya aliyoongea huyu mtoto, ni kweli tumekosea. Ni kweli tumekosea. Ninapaswa tubadilike.
Lakini sasa kuna vijana wanatakiwa katika kikundi cha ngoma cha Anga Art Group. Je, nyinyi mko tayari? Tupo tayari kujiunga hata sasa hivi. Na utetezi wa haki za mama na mtoto.